Tunapoadhimisha Pasaka ya Bwana wetu Yesu Kristo, ushindi wake dhidi ya mauti na dhidi ya nguvu za giza, basi ndani yake tunaitwa pia tuwe wenye uzima wa milele. Tuwe na furaha ya Pasaka na tuwapelekee wale ambao wanahitaji furaha. Basi na nia zetu zote tulizo nazo kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya mahitaji ya kanisa na dunia nzima, wakati huu ambapo kila mtu anaumia kwa sababu ya janga la corona, basi tukamjongee Mwenyezi Mungu popote tulipo, na Mungu akasikiliza kwa hema sala zetu, akatujalia yote tunahitaji kwa imani, tupate kulingana mapenzi yake. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Ndugu zangu, ili tustahilishwe kushiriki mafumbo haya matakatifu, kwa kimya tujute dhambi zetu huku tukiomba Mungu msamaha. Na kuungamia Mungu Mwenyezi nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele. Oh,
Somo la kwanza, somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume, mlango wa 10, mstari wa 34, tena 37 hadi 43. Siku zile, Petro alifungua kinywa, akasema, Mejua yaliyotukia katika Uyahudi wote kuanzia Galilaya baada ya ubatizo aliyohubiri Yohane jinsi Mungu alivyompaka mafuta Yesu wa Nazareti kwa Roho Mtakatifu na nguvu na jinsi alivyozunguka katika nchi yote akitenda mema na kuwaponya wote walioonewa na shetani Kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Nasi ni mashahidi wa yote aliyoyafanya katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu. Naye walimtundika mtini na kumuua.
Mungu lakini alimfufua siku ya tatu na kumjalia aonekane si kwa watu wote ila kwa mashahidi waliokuwa wamechaguliwa na Mungu, ndio sisi tuliokula na kunywa pamoja naye baada ya kufufuka kwake katika wafu. Ndio sisi aliyotuagiza tuwahubirie na kuwashuhudia watu kwamba huyu ndiye aliyewekwa na Mungu kwa hukumu wazima na wafu. Huyu manabii wote wamemshuhudia kwamba kila anayemsadiki anaondolewa dhambi kwa jina lake. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana. Ndiyo siku aliyoifanya Bwana. Tutaishangilia na kuifurahia. Tutaimba. Hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana. Hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana. Tuishangilie na kuifurahia. Tuishangilie na aliyoifanya Bwana, tuishangilie na kuifurahia. Hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, tuishangilie na kuifurahia. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana wema wake ni wa milele. Israeli na aseme sasa, wema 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 wake ni wa milele. Hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, tuishangilie na kuifurahia. Hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, tuishangilie na kuifurahia. Mkono wa kuume wa Bwana umetukuzwa. Mkono wa kuume wa Bwana umetenda makuu. Sitakufa mbali, nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana. Jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu, jiwe kuu la pembeni. Jambo hili alilifanya Bwana, nalo ni la ajabu machoni petu. Tuishangilie na kuifurahia.
tuishangilie na kuifurahia. Somo la pili. Somo kutoka barua ya Mtakatifu Paulo kwa Kolosayo, sura ya tatu, aya ya kwanza hadi nne. Ndugu zangu, ikiwa amefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu anakokaa Kristo kuume kwa Mungu. Zingatieni yaliyo juu, si mambo ya duniani. Maana mmekwisha kufa na uzima wenu umefichika pamoja na Kristo katika utukufu. Baadaye Kristo aliye uzima wetu atakapotokea, ninyi pia mtatokea pamoja naye katika utukufu. Neno la Bwana. Tusimame kwa sikanzia. Kristo Pasaka yetu amechinjwa sadaka tu ile karamu yena tuimbe haleluya. Kristo Pasaka amechinjwa sadaka tu ile karamu yena tuimbe aliyejitoa sadaka na tuimbe. Kristo wa mtole sadaka ya sifa, mwana kondoo wa Mungu amewakomboa kondoo. Kristo asiye na dhambi amewapatanisha na Baba watu wenye dhambi. Kristo Pasaka yetu chinjwa sadaka tuile na tuimbe haleluya. Kristo Pasaka yetu chinjwa sadaka tuile na tuimbe haleluya. Mauti na uzima vimeshinda na ajabu, mkuu wa uzima wazima aliyefufuka atawala mzima. Utuambie Maria njioni iliona kaburi la Kristo mzima na utukufu wa mwenye aliyefufuka. Kristo Pasaka yetu chinjwa sadaka tuile karamu na tuimbe haleluya. Kristo Pasaka yetu chinjwa sadaka tuile karamu na tuimbe haleluya.
mashahidi ni malaika. Lese uso na mavazi. Kristu tumaini langu. Langu kafufuka. Atutangulia Galili. Amefufuka kweli katika wafu. Ewe mfalme mshindaji, utuhurumie. Amina, aleluya. Kristu Pasaka yetu, chinjwa sadaka tuile karamu na tuimbe aleluya. Kristu Pasaka yetu, chinjwa sadaka tuile karamu na tuimbe aleluya. Aleluya, aleluya. Kisha kutolewa kuwa sadaka, basi na tuifanye karamu katika Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwanza ya juma, Mariamu Magdalene alikwenda kaburini alfajiri. Kungaligiza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaenda mbio, akafika kwa Simoni Petro na yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda. Akawaambia, wamemuondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomuweka. Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine, wakashika njia kwenda kaburini. Wakaenda mbio wote wawili, na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro. Akawa wa kwanza kwa kufika kaburini. Akaingia na kuchungulia, akaviona vitambaa vya sanda vimelala, lakini hakuingia. Basi akaja na Simoni Petro akimfuata, akaingia ndani ya kaburi,
haka vitazama vitamba vilivyo lala na ile leso iliyokuwa kichwani pake haikulala pamoja na vitamba bali imezongwa zongwa mbali mahali pa peke yake. Basi ndipo alipoingia na yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza kwa kufika kaburini akaona na kuamini, kwa maana hawajalifahamu bado andiko ya kwamba imempasa kufufuka. Injili ya Bwana. Sifa kwako, Kristo. Basi ndugu wapendwa, watu wa Mungu, taifa la Bwana Yesu, ningependa kwa niaba ya baba paroko na mapadri wasaidizi wake na kwa niaba ya kanisa lote katika parokia yetu hii kuwasalimu nyote. Hamjambo mahali ambapo mlipo kule nyumbani. Mungu ni wa maajabu na Mungu ni wa upendo na Mungu ni mwenye nguvu. Yeye mwenyewe anatutendea mambo makuu, na kweli tulikuwa tukifurahi. Leo tumeimba katika wimbo wa katikati tukisema kwamba mkono wa Bwana umetutendea makubwa na hatutakufa bali tutaishi na kuzingatia mazuri ya Mungu na kutoa ushuhuda kwa yale ambayo ametutendea. Ndugu wapendwa, basi ningependa tu tuzungumzie mambo matatu peke yake kwa kifupi zaidi. Jambo la kwanza katika sikukuu hii ya kufufuka kwa Bwana Yesu, ningependa tuangazie mahubiri ya Mtakatifu Petro. Katika somo la kwanza amesimama akiongozwa na Roho Mtakatifu katika familia moja ya mzee Cornelius, na Petro huyo huyo anasimama pamoja nasi katika familia zetu, katika nyumba zetu, mahali popote tulipo, kwa sababu sisi ndio Cornelius sasa, ambaye Mungu ametutembelea katika maboma, Mungu ametutembelea katika nyumba zetu badala ya kuwa kwa jengo la kanisa, kwa sababu ya tukio ambalo sisi tunayajua. Na kwa hivyo huyu Petro anaposimama katika nyumba zetu anasema mambo mazito. Anasema nyinyi mnajua, tena mnafahamu, ya kwamba Mungu Baba alimchagua Yesu Mnazareti, akampaka mafuta ya Roho Mtakatifu na akampa nguvu. That God anointed Jesus Christ of Nazareth and he gave him the power and the Spirit of God was with him. Jambo ambalo Petro anasema hapa, nyinyi mnajua, sisi tunajua, lile neno ambalo limehubiriwa kwetu sisi kuhusu Bwana Yesu, na Mungu yuko pamoja naye, na Mungu alimteua, na Mungu akampaka mafuta, na Roho Mtakatifu akamuongoza,
na yeye alikuwa na nguvu. Sisi wafuasi wa Bwana Yesu, kweli mahali ambapo tupo saa hii, tunajua na tunafahamu neno hili. Kama wafuasi wa Bwana, Mungu ametujalia roho wa kweli na ametujalia nguvu na uwezo kama Bwana Yesu, na hakuna jambo lolote wala vitisho wala wasiwasi wowote ambao utaweza kutuangamiza, kwa sababu tunajua Mungu yuko pamoja nasi. Lakini jambo la muhimu hapa, anasema baada ya Mungu kumjalia Roho Mtakatifu Yesu na kumpa nguvu na uwezo mkubwa, Kristo alikuwa akiendelea kila mahali kutangaza ujumbe na kufanyia watu mambo mazuri, na zaidi sana alikuwa anatembelea wale waliopagawa na wagonjwa wengi na kuwajalia nafuu. That God sent Jesus who did good things to the villages, and Jesus went around healing people, especially those who had demons. Na kwa hivyo, ndugu wapendwa, wakati huu ambapo tunajawa na wasiwasi mkubwa, the whole world is shattered, the whole world is locked down, tujue kwamba Yesu Kristo bado anatutembelea na kutufanyia mazuri, kama vile Petro anavyomweleza Cornelio na familia yake. Hata ingawaje tuko na wasiwasi mwingi, Kristo bado anatufanyia mazuri, anatutendea makuu, anakuwa pamoja nasi katika shida zetu, na atatuinua mkono, hatutashindwa. We shall be triumphant church, and we are not going to be defeated by the power of corona or by the power of the evil one, because God is with us. Na jambo la mwisho katika mahubiri ya Petro, anasema walikula na Yesu, wakakunywa na yeye baada ya ufufuko, kwa sababu waliamini kwamba Kristo amefufuka na walikutana naye, na hao ndio witnesses, wanatoa ushuhuda kwa dunia nzima, wanasimama imara na kuhubiri Kristo aliyefufuka, wanasema ukweli, wanashuhudia nguvu ya Mungu. Hata kama walimtundika msalabani, lakini Mungu alimfufua. Tulisikia mahubiri mazuri hiyo siku ya Ijumaa Kuu kutoka kwa Father Ben, akasema kwamba Yesu alipata uchungu mwingi, walimvua nguo zake zote, hata kile kidogo ambacho alikuwa nacho alinyang'anywa, akabaki tu na kasuari kadogo, na wakagawanya nguo yake, even the little that he had was taken away, na wakamtundika msalabani, akakuwa na uchungu mwingi. Na sasa mpaka akalia, Mungu Baba, mbona umeniacha? Mpaka Kristo akaomba maji. Mwanaume kuomba maji imefika mwisho. Na wakamweka kaburini, na wakamwekea jiwe, kama vile tulisikia jana kwa mahubiri ya Father Godi, kwamba walimwekewa jiwe kubwa sana, lakini Mungu akaliondoa lile jiwe. Mungu akashinda mauti. Kwa hivyo, ndugu wapendwa, Petro na wenzake wanatoa ushuhuda kwamba mambo hayo yalimtendekea Yesu. Alikuwa kwamba hasa wamemmaliza, they wanted to silence God, but God cannot be silenced. The power of God raised Jesus from the dead. The world today is in a grave. The world today is in darkness. The world today is shattered down.
Kila mtu ana wasiwasi. Ukitembea kwa barabara watu wameweka vitu kwa mapua na mdomo. Uwe tajiri, uwe maskini, uwe mtoto, uwe mtu mkubwa, kwa sababu ya homa. Lakini homa hii haitawahi kutushinda kwa nguvu na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Tutaishi na kutoa ushuhuda kwamba Mungu kweli ametuokoa kwa mambo haya. Lakini la muhimu, Petro anasema forgiveness is in the name of Christ. And that calls to the second point today. Na ndiyo maana mtakatifu Paulo anatueleza katika hiyo barua ya Kolosai kwamba tuzingatie ya Mungu, tuangalie juu, tuachane na mambo ya dunia hii. Mwaka wa 1979, Baba Mtakatifu Yohana Paulo wa pili aliandika kitabu kinaitwa Redemptoris Hominis. Akasema, if you build the world without God, that very world will come to destroy you. Mambo haya tunayaona saa hii from the communist nations. Wanataka kujenga mnara wa Babeli, hawajali Mungu, na sasa kwa sababu ya kujenga vitu hivyo vyote, sasa angalia penye tuko. Hawakumwamini Mungu, wanatuletea shida. They have brought problems to the human community in the world because they were trying to build the world without involving God, which looks like the Tower of Babel. Na kwa hivyo ndugu zangu, tunapojenga dunia zetu tofauti tofauti kama watu binafsi bila kumhusisha Mungu, ni bure. Dunia hizo zinaweza kutuangamiza. And therefore, as I finish this second point, brothers and sisters, wherever you are, we know we have problems. Let us readjust ourselves. Readjust to what your husband is telling you. Readjust to what your wife is telling you. Children, readjust to this reality. Tusije tukagombana, tusije tukakosana kwa sababu ya corona. Mambo ni magumu. Ukiambiwa usikule mkate wote, usikule wote. Kwa kwota, uachie wengine pia kidogo. Usianze kusema mnakulanga namna hiyo. Unakula namna hiyo, pesa inatoka wapi? Kwa hivyo readjust to one another. Unapenda kwenda saloon? Haiwezekani. Unapenda kula chips? Haiwezekani. Kunywa uji? They say only the turkey that raises its head high is the one that is slaughtered. Kuinua kichwa juu badala ya kuzingatia yale madogo hapa na pale. Ndugu yangu, tusigombane. Let us readjust. Na Mungu atatuinua kwa haya. Jambo la mwisho ni injili ya leo. Tumeona safari ya kuenda kaburini. Huyu mama hakuogopa giza. Lakini katika giza aliweza kutambua njia na barabara ya kwenda penye walikuwa wamemzika Yesu. Wanasema it is only when it is dark as when you can see the star. Hata katika giza bado tunaweza kutambua njia, bado tunaweza kutambua Yesu. Zamani nikiwa mtoto mdogo na wenzangu hawa mapadri, tulikuwa tunaimba wimbo kanisani. Njoni, njoni leo tupige magoti, tuombe Mungu atuhurumie, naunga madhambi zangu zote kwa Mungu Baba, kwa kuwa nimekosa. Njoni, njoni leo tupige magoti, tuombe Mungu atuhurumie. This is the time to kneel down. Let us, even if it is dark, we can still find the path that leads to Christ.
Wakati huyu mama anafika pale, anakuja mbio na wasiwasi mwingi, hajaelewa kwamba Yesu amefufuka. Anaenda kupasha Petro habari na yule mwanafunzi mwingine Yohane. Wote pia wakaanza safari ya kwenda kaburini. Wote walitambua hiyo njia, wakaenda mbio wote wawili. Na neno likasema huyu mwanafunzi mwingine alienda akaona na kuamini. Believe, have faith, be strong, do not be afraid. Together we shall overcome. Let us ask God to intervene, that God may take charge of us. The resurrected Jesus may be in control and guide us even in a state of hopelessness and in a state of darkness. God bless you all, wherever you are. We love you, we bless you, we pray for you, and we need you back as soon as possible. In the name of Jesus Christ, the resurrected one. Amen. Basi baada ya tafakari hilo nono juu ya neno la Mungu wakati huu wa Pasaka, hivi sasa ndugu zangu popote tulipo, tukiri imani yetu. Nasadiki kwa Mungu moja, Baba Mwenyezi, muumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote. Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, wenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye, ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu. Akasulubiwa pia kwa ajili yetu sisi, akateswa kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akafa, akazikwa, akafufuka siku ya tatu ilivyoandikwa, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Baba, atakuja tena kwa utukufu kwa hukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu katoliki la mitume, naungama ubatizo moja kwa maondoleo ya dhambi, nangojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Na sasa ndugu zangu popote tulipo, katika furaha ya Pasaka ya Bwana wetu Yesu Kristo, tuunganike katika sala ya waumini, tukija mbele ya Mwenyezi Mungu na mahitaji yetu, mahitaji ya kanisa, mahitaji ya ulimwengu, mahitaji ya wale ambao kwa njia moja au nyingine wametukumbusha, tuwaombe. Tutaitikia tukisema, pokea ombi letu, pokea ombi letu. Tuombee kanisa. Mungu Baba Mwenyezi, vile ulivyomuimarisha Petro kutoka katika hali yake ya udhaifu akawa mjasiri
na kahubiri ufufuko wa mwanao Yesu Kristo. Penda kuimarisha Baba Mtakatifu Francisco pamoja na washiriki wake wote, maaskofu, mapadri, mashemasi, matawa, makatekista, wazazi wote ambao wana jukumu la kuendeleza sifa za utukufu wako. E Bwana, tukuomba. Tukuomba. Kwa ajili ya viongozi wetu. E Mungu Baba Mwenyezi, nakurudishia shukrani kwa sababu umetujalia viongozi wanaotuelekeza katika mambo ya hapa duniani. Basi ukawabariki na kuwapa hekima ili wanapoendelea kuongoza watu wako kwa haki, pia nao wakapate yale ambayo umetayarishia baada ya huduma zao hapa duniani. E Yesu mfufuka, tukuomba. Kwa ajili ya wahitaji, e Mungu Baba, twaja mbele yako na wote ambao kwa njia moja au nyingine wamepungukiwa, wagonjwa, wote wanaohudumia wenzao, hasa kipindi hiki cha korona. Madaktari wengi wamepungukiwa nguvu, wamechoka, wengi wanalia wakiona wagonjwa wao wanakufa na hawezi kufanya chochote. Basi wape moyo, wape nguvu, ili nao endelee kushuhudia ushindi wako dhidi ya magonjwa yote, dhidi ya nguvu za giza. Nao wote ambao kwa njia moja nyingine wanaugua, penda kuwajalia afya kimwili na kiroho, nasi tufurahi kuwaona wakiendelea na kazi zao za kawaida, ili sote tukurudishie sifa na shukrani. E Yesu mfufuka, tukuomba. Tuombee familia zetu. E Mungu Baba, bariki familia zetu popote walipo. Kipindi hiki cha Pasaka kiwe kipindi cha kwanza upya. Wape nguvu za kushinda hofu pale ambapo kuna giza, wawe mwanga. Penye kuna hofu, wawe ujasiri. Penye kuna kukata tamaa ya kuishi, wawe matumaini. Penye kuna huzuni, wawe furaha. Basi ukapatanishe familia zote, hasa zile familia ambazo zimetenganishwa kwa sababu ya janga hili la korona, ili wote waendelee kushuhudia ushindi wako dhidi ya mauti. E Bwana mfufuka, tukuomba. Tujiombee sisi wenyewe tuliopo hapa. E Mungu Baba, penda kutubariki na kutujalia neema ya kushuhudia ufufuko wako, vile ulivyompa Petro ujasiri pamoja na Maria Magdalena aliyeenda asubuhi mapema ili kutafuta mwili wa mwanao Yesu Kristo. Hakuupata na akawa wa kwanza kushuhudia ufufuko wa mwanao, akaenda kuarifu mitume wako. Basi ukatupe nguvu ili wakati huu wa Pasaka tuwe sisi vyombo vya matumaini, vyombo vya mwanga kwa wale wote ambao wanatazamia ushindi wako maishani mwao. E Bwana, tukuomba. Tukumbuke marehemu wote. E Bwana wetu Yesu Kristo mfufuka, ulishinda mauti kwa sababu ulitimiza mapenzi ya Babako. Na kwa sababu ya imani yako, sisi ambao tunaishi ndani yako, tunajua kwamba wote ambao wameshiriki kifo chako, pia unawashirikisha katika utukufu wako. Penda kuwapokea makaoni mwako ndugu zetu marehemu, wote ambao wametutangulia, ukawaangazie mwanga wa milele na ukawajalie pumziko la amani. E Yesu mfufuka, tukuomba. Kwa kimya tuongezee mahitaji yetu ya kipekee tuliyo nayo kwa ajili yetu sisi, au kwa ajili ya wale wote ambao kwa njia moja au nyingine wametusihi tuwaombee.
Yesu mfufuka, twakuomba, twakuomba usikie. Tumlilie mametu Bikira Maria, mama ambaye alishiriki mateso ya mwanao Yesu Kristo tangu mwanzo mpaka mwisho. Alikuwa pale msalabani akishuhudia kifo cha mwanawe, na baada ya kuzikwa kwa mwanawe bado alingoja kwa matumaini. Yeye anajua shida zetu, anajua mahitaji yetu. Basi akatusaidie katika safari hii, nasi tuendelee kuwa waaminifu kwa kufata mfano mwanawe Yesu Kristo. Basi akachukue, apokee sala tulizo nazo, akazifikishe kwa mwanawe Yesu Kristo, tukisali. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe. Umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Naomba haya yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Bwana upokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lake lote takatifu. Ee Bwana, tunakutolea sadaka kwa furaha ya sikukuu ya Pasaka. Kanisa lako linazaliwa upya na kulishwa kwa sadaka hizi. Tunaomba haya kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi. Awe pia nawe. Inueni mioyo. Tukutukuze kila wakati Bwana, lakini hasa sikukuu hii kwa shangwe kubwa zaidi,
Kwa kuwa Kristo Pasaka wetu ametolewa sadaka. Yeye ndiye mwana kondoo wa kweli aliyeondoa dhambi za dunia. Alishinda mauti yetu kwa kukufa kwake, akaturudishia uzima wetu kwa kufufuka kwake. Na kwa sababu hiyo watu wote wanaitukuza sikukuu ya Pasaka kwa furaha kubwa popote duniani. Nao malaika wote wa mbinguni wanaimba wimbo wa kukutukuza wakisema bila mwisho. Mtakatifu na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu unatia uzima na kutakasa vitu vyote, wala huachi kwa kusanya watu kwako ili toka mawio ya jua hata machweo yake wakutolee sadaka safi. Basi tunakusihi Bwana, uzibariki dhabihu hizi tunazokutolea, upende kuzitakasa kwa Roho wako ili zigeuke kuwa mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Usiku ule alipotolewa, yeye mwenyewe alitoa mkate, akakushukuru, akakutukuza, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akatoa kikombe, akakushukuru, akakutukuza, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni ninyi wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Hili ni fumbo la imani. Yesu alikufa, Yesu alikufa.
tunapokumbuka mateso ya huyo mwanao na kufufuka na kupaa kwake mbinguni, tunapongojea na kuja kwake mara ya pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii yenye uzima na utakatifu. Tunakuomba uiangalie na kuikubali hii sadaka ya kanisa lako uliotaka kutumizwa nayo. Tujalie sisi tunaolishwa mwili na damu ya mwanao tujazwe na Roho wake Mtakatifu, ili tuwe mwili moja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako. Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, Yosefu mmewe, na mitume na mashahidi wako wenye heri, Mtakatifu Monica na watakatifu wote ambao daima wanatuombea kwako. Tunakuomba ewe Bwana, sadaka hii ya kutupatanisha nawe ilete amani na wokovu duniani kote. Uliimarishie kanisa lako imani na mapendo hapa duniani, yaani mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco, Askofu wetu John, maaskofu na watumishi wako wote, pamoja na taifa lako lote. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii iliyo hapa mbele yako. Sikiliza pia sala za Wakristo wetu wote walio nyumbani na wanaofuata hii misa takatifu. Ee Baba mwema, kwa huruma yako uwakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia katika hali ya neema, nasi tunatumaini kujawa na utukufu milele katika ufalme wako. Tujalie hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu aliye asili ya mema yote. Kwa njia yake pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima. Popote tulipo kwa imani tusali ile sala aliyotufundisha Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa pamoja: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni, utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu. Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, utuepushe daima na dhambi. Kwa huruma yako tusifadhaishwe na jambo lolote, tungojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Bwana Yesu Kristo, uliambia mitume wako, nawachieni amani na wapeni amani yangu. Usisitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako, upende kulijalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amen. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Iwe pia nawe. Ndugu zangu, popote tulipo, tutakiane amani. Amen.
Tazama Yesu Kristo, mwana kondoo wa Mungu, aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Ee Bwana, sistahili uliye kwangu, lakini sema neno moja tu na roho yangu itapona. Mwili na damu ya Kristo vitulinde tupate uzima wa milele. Sala baada ya komunyo, sala mtakatifu Inyasi. Roho ya Kristo itakase, mwili wa Kristo niokoe, damu ya Kristo nifurahishe, maji ya ubavu wake Kristo yanioshe, mateso ya Kristo kupya nizidishie. Ee Yesu mwema unisikilize, katika madonda yako unifiche, usikubali nitenge nawe, na adui mwovu nikinge. Sala ya kufa kwangu niite, niamuru kwako nije, na utakatifu wako nikutukuze milele na milele. Amina. Tuombe.
Ulilinde kanisa lako kwa wema wako wa siku zote. Litiwe nguvu mpya kwa mafumbo haya Pasaka na kuifikia nuru ya ufufuko. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Basi ndugu zangu wapendwa popote mlipo, nimrudishia Mungu shukrani kwa kutuwezesha kushiriki katika ibada hii takatifu, Pasaka ya Bwana wetu Yesu Kristo. Namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa pumzi ya bure, si kwa bidii yetu, si kwa ujanja wetu, si kwa sababu ya vile tulivyo navyo. Basi wakati huu nachukua fursa hii kumshukuru Baba Padre Peter ambaye ametulisha neno kupitia kwa tafakari lake, ambaye ametukumbusha mahubiri ya Petro. Kumbuka Petro alikuwa mwenye hofu wakati Yesu alikuwa anasulubishwa, lakini amepata nguvu kwa sababu ndani ya ufufuko kuna nguvu. Nasi kama Petro tuwe tayari kushuhudia habari hii njema ya ushindi wa Bwana Yesu Kristo dhidi ya nguvu za giza. Pia ametukumbusha yale ambayo Paulo alikuwa anaelekeza kwa Kolosai. Tumlilie Bwana wetu ambaye ni mwenye msamaha. Tunaposhiriki naye katika mateso yake, tunakufa pamoja naye, tunatualika tuwe wapya na tutazamie ya kule mbinguni. Ya hapa duniani yote inapita. Na pia akatukumbusha yale ambayo yalitokea katika Injili. Ushuhuda. Ushuhuda. Tuige mfano wa Maria Magdalena. Tuwe wepesi kama Yohane, yule mwanafunzi aliyependwa sana, ili tushirikishe wenzetu habari hii njema ya Pasaka wakati huu mgumu. Asante sana Baba Padre kwa kutulisha. Mungu azidi kukubariki. Pia namshukuru Baba Paroko Bernard ambaye leo amekuwa choir master, ametuongoza katika ibada hii vizuri sana. Asante sana Baba Paroko. Naona hii korona inafanya maajabu kweli. It is making best out of us. Thank you very much. Asante sana Baba Godfrey kwa kusoma, ukafanya sauti ikafika kwetu, neno la Mungu ambalo limeandikwa likaingia katika masikioni mwetu. Asante sana. Pia bila kusahau Joseph Maitei ambaye pia ako katika kinanda pale anacheza, na pia ametusaidia sana kuimba wimbo katikati na sequence. Asante sana. Pia tuna mwenzetu wa heshima hapa Nyaga ambaye yeye anashikilia kamera. Asante sana. Mfundi wa mitambo, asante sana kwa kujinyima na kuja hapa kushiriki pamoja nasi ili kusaidia wote ambao wako mbali na sisi wapate baraka za Mwenyezi Mungu kupitia kwa njia ya Facebook. Mwisho kabisa, ndugu zangu wa Kristo popote mlipo, jipeni moyo. Tunapoimba haleluya, pia tukumbuke kwamba tuna jukumu mbele yetu. Kuna wengine ambao hawajajua furaha ya haleluya kwa sababu ya janga la corona. Basi tuombe Mwenyezi Mungu atupe neema tuendee, ili tuwashirikishe habari hii njema ya ushindi wa Bwana wetu Yesu Kristo dhidi ya kifo. Asanteni sana, tuwatakieni Jumapili njema, Pasaka, na Mwenyezi Mungu azidi kutuongoza katika njia zake. Basi tusimame kwa baraka ya mwisho. Bwana awe nanyi. Inamisheni vichwa kwa unyenyekevu, mpokee baraka kuu ya Mungu. Leo tunaadhimisha siku kuu ya Pasaka. Tunamwomba Mwenyezi Mungu awabariki na kwa rehema yake awakinge na dhambi. Mungu anatufanya kuwa wapya kwa ufufuko wa mwanawe ili tupate uzima wa milele. Tunamwomba awajalie tuzo la milele.
Baada ya kumaliza siku za mateso ya Bwana, tunaadhimisha sherehe za siku kuu ya Pasaka. Tunamwomba Mungu awafikishe na furaha katika sherehe za siku kuu ile isiyo na mwisho. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na kukaa nanyi daima. Amina. Nendeni na amani. Dominika Jemani.